Kuna vitu vingine ambavyo kimsingi vingeweza kuepukika, lakini kama wanaokuwa kwenye hizo nafasi wangekuwa wanaweza kukubaliana na kuepusha baadhi ya vitu au baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuepukika. Mfano, mauaji haya yanayoendelea pale Gaza hayakuwa ni ya lazima, yangeweza tu kuepukika vizuri kabisa. Lakini sasa kwa sababu tu ya waziri mkuu wa Israeli ambaye anajiona kuwa yeye ndio wale sasa ambao tunaita wale Wazayuni, kuonyesha ule umwamba na nini, ndio maana unaona mauaji bado yanaendelea. Na mauaji haya hayako upande tu peke yake wa Gaza, no, yako pia upande wa Israeli pia, na hasara pia ambayo Israeli ameendelea kuipata. Na tunakumbuka, ukumbuke vizuri sana kuwa pale Marekani alipoamua kumsaidia rafiki yake Israeli kupeleka kule askari, kupeleka silaha, kupeleka na kila kitu, pamoja na msaada wote wa fedha ambao Marekani ameutoa kutoka Marekani kwenda Israeli, lakini bado wazee wa Gaza wameonekana kuwa ni bora sana, kitendo ambacho hata Marekani mwenyewe anawasifu bado wazee wa Gaza, na anasema kuwa hawakutegemea, kwa sababu operesheni walitegemea ingekuwa ni ya muda mfupi sana, lakini bado operesheni hii imeendelea kuwa ni kimbembe ngurumbembe, mtoto hatumwi dukani, ugomvi wa wewe na jirani yako usimuhamishie mwingine. Ndio maana siku zote asemaga ndugu yetu Santiago, anasema amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo nafikiri ipo kule kwao kanda ya ziwa Katoro, sio hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu Mashariki ya Kati ni mpambano, ni mnyukano kwa kwenda mbele. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa hawa wazee wa Gaza kupitia kile kikosi chao maalum ambacho kinajulikana kama Al-Qassam, ambacho kimepewa jina aka mabawa ya Hamas, maana ndilo jina lake, kwa sababu bila hiki kikosi sijui ingekuwaje kuwaje, ndio inaitwa Al-Qassam Brigade, ambayo kimsingi ndo imeendelea kufanya operesheni nyingi sana za wazee wa Gaza kuwa zinafanikiwa mno, kwa sababu kikosi hiki kina mbinu na kikosi hiki kina mikakati, kikosi hiki kinajua ni namna gani ya kupigana vita. Ndio maana unaona hasa hata Wayahudi wao wenyewe wanaanza kulalamika kuwa hiki kikosi kinapigana ni kama vile wao wanavyosema, ni maneno yao, sio ya kwangu mimi. Wanasema hiki kikosi kinapigana ni kama vile wana satellite ya kupigana, kwa sababu wanawaona maadui mahali walipo, wanapigana ni kama vile kuna mtu anawadirect kuwa pigeni kwenye engo hii, pigeni kwenye engo hii, pigeni kwenye engo hii. Sasa kama nilivyokuambia kuwa taarifa iliyoko baada ya mauaji ya aliyekuwa ni makamu wa kundi hili la wazee wa Gaza aliyekuwa anaitwa Saleh Al-Arouli, baada ya kuuawa, wazee wa Gaza walitangaza vita na walitangaza kisasi, walitangaza kulipa kisasi. Na sio tu wazee wa Gaza, na wazee pia wa Lebanoni na wao pia walitangaza vile vile, baada ya hiki kifo cha huyu ambaye alikuwa ni makamu wa kiongozi mkuu, kwa sababu kiongozi mkuu anaitwa Ismail Hania wa wazee wa Gaza. Sasa huyu makamu wake baada ya kuuawa kule mjini Beirut katika kile kinachojulikana kama shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani kutokea Israeli, ingawa Israeli wenyewe bado hawajakiri kuwa ni wao wamehusika moja kwa moja na hili tukio, lakini taarifa zinasema ni Israeli wamehusika moja kwa moja, kwa sababu baada ya lile tukio ambalo walilitimiza hao wazee wa Gaza la tarehe saba, wanasema nini, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitangaza kuwa atadili kwanza na huyu ambaye alikuwa ni msaidizi au makamu wa kiongozi mkuu huyu bwana Saleh Al-Arouli, kuwa huyu atadili naye na atahakikisha amemlambisha mchanga, atahakikisha amemwondoa duniani. Kwa nini aliongea hivyo? Kwa sababu huyu ndio aliyekuwa bwana mipango. Mipango yote uliokuwa unaiona hii ya wazee wa Gaza walikuwa wanaifanya, inaaminika kuwa mastermind au master plan wa hiyo mipango yote alikuwa ni bwana Saleh Al-Arouli, ambaye ni makamu kiongozi wa kiongozi mkuu, kwa sababu kiongozi mkuu ni Ismail Hania. Kwa hiyo ndio maana hasa baada ya yale mauaji, yalikuwa ni tarehe 2 mwezi huu wa kwanza 2025,
24 baada ya kuwa Israeli wametimiza kile walichokitimiza, na hawa sasa wazee wa Gaza wakaanza kuwadhihaki, wakaanza kuwafanyia mzaha, wakaanza kuwakejeli hawa Wayahudi kusema kuwa huo ni uoga, ndio maana wanaenda kufanya shambulizi na ndege kwenda kuua kiongozi huyu. Sasa baada ya hapo, uko Gaza ni kichapo kwa kwenda mbele. Uko Gaza wa askari hawa wa Israeli wanachezea kichapo sio cha kawaida. Na taarifa zinasema kuwa hawa askari wa Israeli wanaathirika kisaikolojia. Wameathirika kisaikolojia na watakuwa ni wagonjwa miaka yote kisaikolojia kwa sababu tu ya kile wanachokutana nacho kwenye uwanja wa vita hapo kwenye uwanja huu ambao Wayahudi wameamua kufanya uwanja wa vita hapo Gaza. Kwa hiyo ndio taarifa iliyo. Kwa sasa kipigo ambacho kinaendelea kimekuwa ni kipigo kikali mno kwa upande wa Israeli. Lakini pia wao wenyewe wa wazee wa Gaza wanaelezea hasara ambazo Israeli anazipata. Kwanza ndani ya wiki hii tu tumeambiwa kuwa askari 22 wameuawa tangu wakati huo ndani ya hii wiki, lakini kuna maelfu ya askari ambao wamejeruhiwa, lakini pia vifaru lakini pia na maburudoza ya Israeli na yenyewe pia yameweza kulipuliwa na ile inajulikana kama anti-tank missiles, silaha ndogo tu ambayo wao kule wanaita aliasini, yes, wanaita aliasini dash 105, kwa sababu juzi nilikuambia aliyunus, lakini tulikuwa tumekosea, ni aliasini kwa sababu ya majina unajua tena. Kwa wao wanaita aliasini dash 105, ambayo wanadai ni silaha ndogo tu ambayo inafungwa kwenye RPG, lakini wameidevelop kutokea kwenye ule umoja wa Kisoviet, kwa sababu ni silaha zilizokuwa zatumiwa na umoja wa Kisoviet kwa ajili ya kulipua magari ya kijeshi, lakini wao wameweza kuingia giza maabara na kuidevelop ile silaha na kuwa sasa badala ya kulipua magari ya kijeshi yenyewe inakuwa inalipua inadili na vifaru. Ndio maana inaitwa anti-tank missiles, ni kombora dogo ambalo linavalishwa kwenye nini, kwenye RPG. Kwa hiyo haya yote yameripotiwa pia kuwa Myahudi ameendelea kupoteza pia hizo silaha zake, lakini pia ameendelea kupata hasara ya watu ambao wameendelea kuuawa huko kwenye uwanja ambao ni uwanja wa vita huko Gaza, kwa sababu wameamua hawa Wayahudi hawataki kuelewa lolote. Lakini ukumbuke wanaoathirika ni hawa askari wanaoenda kule vitani, na hao wengine waambiwa wameathirika kisaikolojia, na unaambiwa kuna askari kama zaidi ya 13,500 ambao wamepata vilema vya maisha, kwa sababu kuna wengine wamekatika mikono, wengine wamekatika miguu, na wengine ndivyo hivyo. Kwa hiyo katika hiyo hali imewafanya pia kuwa na ule ugonjwa wa akili, afya ya akili, kwa sababu mtu alikuwa ni mzima, lakini leo hii ghafla mtu amekuwa ni kilema ambaye anajua kabisa huo ni ulemavu, amepata kilema cha maisha. Ndio maana wamesema wengine wamepata afya ya akili. Hawa ni askari wa kule upande wa Wayahudi, hawa ni askari wa IDF. Ndio maana tulisema mwanzo kabisa kwa tufurahi vita, tungependa vita viishe leo au viishe jana, tungependa kusiwe na vita, tungependa kuwe na amani kati ya Israeli na Palestina, kwa sababu wanaoumia tunakuja kugundua ni raia wasiokuwa na hatia. Lakini sasa kichwa ngumu ya Netanyahu kama waziri mkuu wa Israeli hataki kuelewa hilo kwa sababu ya kulinda position, kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye ile clip iliyopita au kwenye makala iliyopita, kuwa huyu hataki kuachia ngazi Netanyahu kwa sababu ya kulinda position aliyonayo, hiyo tunaita political position, ambayo sasa pia akiachilia bado ataenda kushtakiwa kwa sababu ana skendo na tuhuma za rushwa. Jamani, vita sio vizuri kwa namna moja ama nyingine, hata sisi pia vimetugusa. Juzi tumepoteza ndugu zetu wawili wa Tanzania ambao walikuwa wameenda kwenye masomo kule nchini Israel, kwa sababu ya vita vinavyoendelea pale Gaza tumeweza kupoteza ndugu zetu. Na bado wasema vita visikie kwa jirani, vita usiombe vije mlangoni kwako. Kwa hiyo ndio hiki ambacho sasa tumeona pia Marekani, Rais Biden wa Marekani anakiri ubora wa jeshi la Gaza, kwa sababu hakujua kuwa wazee wa Gaza wana ubora kiasi hicho, kwa sababu mission ambayo walikuwa wameiplani
kwa muda mfupi, lakini imechukua muda mrefu. Hilo jambo hawakuwa aware nalo, hilo jambo hawakulijua, hilo jambo hawakulielewa. Kwa hiyo ndio maana tunasema hii imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa upande wa Israeli. Ameendelea kupoteza na ameendelea kupata hasara zaidi. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia ndugu zanguni, asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana.